anasema aliyependa akichoka ndio amekwenda, nadie kwenda kipotea, anahitaji majabu kurejea, aliyechoka kutembea atakawa takimbea, tumeumbwa kupondea kukinai na kuzoea, watoto wanadata na vurugu za chumbani, hisia zikikata kuna chaudi wala bani, wewe tuliojua zamani sasa hatujui, kuna kipindi alirudi na tikari nikarudi asubuhi, siku tulizojua zamani kamwe hatujui, sasa tunagonganishana magari na zero shungumi, wachana sio poa ila sometime inabidi kupata mwanya kujitambua na kuheshimu maamuzi, ndio deal upende kile kukata na simu mama.